ma kurbani ma kurbani ma kurbani tu kim yapa ma kurbani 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 za kundu unapofeli mganga hivi utu uzima huo na ndevu zimejaa kama siafu hivi unaogopa mke wa mtu wewe unajua uko mume wako anafanya nini au wewe una uhakika kama ule kaoa au kaolewa sijui eh au wewe una uhakika kama ule kaolewa mganga mtu kafuta dawa atakiwa apate dawa na pale alipo pale sangine utakuta anatafuta mume eh sangine huyo aliyokuwa naye amfikishi kile katika kula dawa eh sangine huyo aliyokuwa naye amfikishi katika kilele cha kilimo cha kipofu. Ngine pale alipo natafuta bwana yule. Huyo aliyokuwa naye hawezi mambo. Amfikishi katika mlima wa Kilimanjaro. Mimi nipo mganga. Nipo kwa mwanzo. Kilele. Aikai. Itakati. Okay, twende. Ngizi unajua umepungua. Changamka kama vile vile mwanzo. Ah, okay sana ngwesha. Action. Ngine pale alipo mganga yule. Atafuti. Na mianzo. Mtu mtu. Eh, mtende. Hivyo una akili kweli? Yaani unatamani mke wa mtu? Mganga hapo ndo unapofeli. Yaani hapo ndo unapofeli mganga. Wewe utu uzima huo mganga na ndevu zimekujaa kama siafu hizo. Unaogopa mke wa mtu? Wewe unajua huko mume wako anafanya nini? Au unajua yule kama kaolewa mganga? Hebu acha mambo yako. Yaani pale alipo sangine kaja kwako hapa anatafuta bwana. Aliyokuwa naye hawezi mambo. Amfikishi katika kilele cha kilima cha kilima. Amfikishi katika kilele cha mlima. Amfikishi kwenye kilele cha mlima wa Kilimanjaro. Eh, yani pale mwenyewe alikuwa naye yule hawezi kumfikisha katika kilele cha mlima Kilimanjaro. Focus. Ipo sawa? Yaani pale alipo mganga pale, sangine huyo bwana aliyokuwa naye mtoshelezi, hawezi kumfikisha katika kilele cha kilima cha kilima. Eh, uzuri, uzuri usisite. Eh, limoni para ngui. Mimi nikamfikisha kwenye mlima. Ndio mala imagine kile kilele. Kinachokushinda nini? Eh, hiyo kuipanga. Kaza mganga chikita chikita mganga. Hiyo una akili. Unaweza kutamani mke wa mtu. Eh, mganga sasa hapo ndo unapofeli mganga. Hivi utu uzima huo na ndevu zimejaa kama siafu hivi unaogopa mke wa mtu. Wewe unajua uko mume wako anafanya nini? Sangine pale alipo mganga kaja kwako yule, anatafuta bwana. Huyo aliyokuwa naye hawezi kumfikisha katika kilele cha mlima Kilimanjaro. Ila mimi mganga niko vizuri. Nenda kuhakikishia kabisa mimi niko vizuri. Kama ukinipa hiyo nafasi ya kuingia mle kuoga naye dawa, utasikilizia mlio wako. Utasikia tu moto. Oh moto. Oh moto. Mtaalamu, naomba umsaidie mume wangu. Namjua Sengo vizuri. Nikirudi naye nyumbani, mtaalamu, ataendelea kukiwashawasha. Naomba unisaidie kwa niaba ya mume wangu. Nimesema siwezi kumsaidia mjinga mpumbavu kama huyu. Naomba aondoke. Sio kwa niaba ya mume wangu, kwa niaba yangu. Ah, okay. Mtaalamu, naomba umsaidie mume wangu. Namjua Sengo. Tukirudi nyumbani, mganga ataendelea kukiwashawasha. Naomba unisaidie kwa niaba yangu. Nipo kwa ajili ya kumuombea msamaha mume wangu. Naomba umsaidie kwa niaba yangu. Nirudi nyuma nianze mwanzo. Kama unaweza kuanza mwanzo. Naomba umsaidie kwa niaba yangu. Okay. Maana utaua kufanya kosa kwa niaba yako wewe, kwa wema wako wewe. Mtaalamu, naomba umsaidie mume wangu. Namjua Sengo vizuri. Tukirudi nyumbani, mtaalamu, ataendelea kukiwashawasha. Naomba unisaidie kwa niaba ya, sorry, naomba unisaidie kwa niaba yangu. Nipo kwa ajili. Naomba umsaidie kwa niaba yangu. Naomba umsaidie kwa niaba yangu. Naomba umsaidie kwa niaba yangu. Nipo kwa ajili ya kumuombea msamaha mume wangu. Unaona mkonyeza? Niangalie tu kwa hasira. Simkonyeze basi. Kama wote hapo mna nani sasa? Aletu moja. Yaani niangalie mimi kwa hasira. Ah, okay. Chekia 4 ya mwisho. Mwanzo mwisho. Mwanzo mwisho. Haya. Ua.
nikigeuka kwangu mimi kwa asili, kwa sababu kule mjomba akakwambia tayari kashaenda kutoa posa. Ah, kweli hapo sababu nyama. Kwa hapo anataka uchanga, kwa hiyo ukasema. Na asila. Haya. Mtaalamu, naomba msamehe mume wangu, naomba umsaidie. Namjua Sengo vizuri, tukirudi nyumbani mganga ataendelea kukiwashawasha. Naomba umsaidie mume wangu kwa niaba yangu. Siwezi kutibu mjinga mpumbavu kama huyu. Ni mpumbavu huyu, sawa? Naomba muondoke, siwezi kumtibu mjinga kama huyu. Babu yake alikuwa nikiwashawasha, aende akawashawashe mbele huko. Tokeni hapa. Nisaidie mume wangu kwa niaba yangu, nakuomba tafadhali. Ondokeni hapa nasema. Nitakubadilisha wewe bubu. Toka hapa.